Sote tunatambua kuwa safari ya utumishi wa umma imejaa kila aina ya matukio. Yako mazuri na yako yenye changamoto. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kusaidiwa na wenzetu mahala pa kazi, tunaweza kukabili changamoto husika na hatimaye kuvuka salama. Sisi mtaafu na kupongeza kwa hatua hiyo uliofikia. Shirika lilipata faraja kubwa sana kuwa mchango wako katika nchi ulionekana, na hatimaye kiongozi wa nchi akakupa majukumu kumsaidia. Dr. Kijazi, umekuwa ni kiongozi hodari na mwenye uadilifu mkubwa kwa kuweza kuletea shirika mafanikio makubwa. Na ushirikiano uliotoa sio kwa viongozi wenzako tu katika shirika, bali hata nje ya shirika, umeleta mageuzi makubwa katika falsafa za uhifadhi na utalii ndani ya TANAPA na nchini kwa ujumla. Tangu ukiwa mkurugenzi wa miradi ya maendeleo, mipango na utalii, kisha mkurugenzi mkuu, na hatimaye kamishna wa hifadhi TANAPA, Dr. Kijazi, umekuwa na ushirikiano mkubwa na bodi ya wadhamini TANAPA na kuiwezesha bodi kufanya kazi zake vizuri katika kusimamia shirika hili la TANAPA. Ulishiriki kikamilifu kuleta mabadiliko makubwa ya kimfumo ndani ya shirika, hususan katika kubadili muundo au mfumo wa utendaji kutoka ule wa kiraia na kuwa wa kijeshi, mfumo ambao umeleta ufanisi, nidhamu, uwajibikaji na uzalendo katika utendaji. Haitakuwa rahisi hata kidogo kuelezea historia ya TANAPA kikamilifu bila kukutaja Dr. Allan Kijazi kwa mchango wako huo mkubwa. Kwa niaba ya bodi ya wadhamini TANAPA, na kupongeza sana kwa kustaafu kwa heshima. Kazi yako ilikuwa ngumu sana, hasa wakati wa ujangili uliotishia kutoweka hasa kwa wanyama, tembo na faru, pamoja na kupambana na uhalifu mwingine ndani ya hifadhi zetu. Na kupongeza kwa msimamo wa dhati ambao ulikuwa nao kutekeleza majukumu ya shirika.